Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Kibwe Online TV? Ni moja kati ya taarifa kubwa sana hali hivi sasa ni kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba baada ya kuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua za makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama CAF Champions League kwa msimu 2023-24. Tumeweza kushuhudia klabu ya soka Simba imeweza kufuzu hasa kwa matokeo ya pande zote mbili, hasa baada ya kuweza kutumika ile sheria ya magoli ya ugenini, ndipo hapo Simba Sports Club iliweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua hizo za makundi. Tuseme kwamba ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwa upande wa klabu ya soka Simba kuweza kutinga kuingia kwenye hatua hizo za makundi, licha ya ushindani mkubwa sana ambao uliokuepo, ambapo klabu ya soka Simba iliweza kuitoa Power Dynamos, ambapo mara baada ya mchezo wa pili kuweza kutoka sare ya kufungana kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chambazi jijini Dar es Salaam, ambapo ifahamike kwamba mchezo wa awali uliweza kupigika pale nchini Zambia, ambapo Simba Sports Club uliweza kutoka sare ya kufungana magoli mawili kwa mawili. Na leo hii kwa taarifa ambayo iliweza kutufikia ni kuhusiana na bodi ya Simba Sports Club imeweza kuridhia kuachana na kocha wao mkuu ambaye huyu ni Robertinho. Ni miongoni mwa taarifa ambayo tunasema kwamba huenda ikawa si njema kabisa kwa upande wa shabiki za klabu ya soka ya Simba na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania. Lakini tuseme kwamba ndiyo hapo tena bodi imeweza kuamua hivyo, lakini taarifa rasmi zinasema kama hivi: bodi ya Simba yalizia kuachana na Robertinho. Habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa bodi ya klabu ya soka Simba imelezia kuachana na kocha wake Brazili Roberto Oliveira Robertinho kutokana na kutoridhishwa na mwenendo wa timu tangu msimu huu kuanza, licha ya kupewa asilimia kubwa ya wachezaji aliyowahitaji. Simba itatangaza uamuzi huo baada ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu 2023-24. Na hivi basi hadi sasa kwa mujibu wa taarifa kabisa kwa Majuma Mgunda ataichukua timu kwa muda, huku klabu ikiendelea kutafuta kocha wa kuja kuifundisha klabu hiyo na kumpa malengo yao. Robertinho alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu uliopita akitokea katika klabu ya Viper Sports Club ya nchini Uganda. Na hivi basi hadi sasa ifahamike kwamba klabu ya soka Simba wanachokitazama zaidi ni kuhusiana na hatua za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ambao tulikuwa tunashuhudia ukiwa na ushindani mkubwa sana, licha ya michoro ya ligi ya mabingwa, lakini kuna michoro ile ya CAF Super Cup ambapo ikiwa inatarajiwa kuanza mwezi huu, ambapo hadi sasa klabu ya soka Simba inaonekana kwa inavyoonekana kwa hivi inavyoendelea kucheza mpira wao wa kawaida sana. Je, kipi kitakachoweza kutokea? Na ifahamike kwamba wadau mbalimbali hadi sasa usani mashabiki wa klabu ya soka Simba kinilasa kuzungumzia ni kuhusiana na klabu ya soka Simba kutofanya vizuri hasa kwenye mechi zao. Yaani uchezaji wao umekuwa ni dhaifu kidogo, na hivi basi hadi sasa kupelekea sintofahamu hiyo hadi klabu ya soka Simba kuweza kuchukua maamuzi hayo magumu zaidi ya kuweza kutangaza kuachana na kocha wao mkuu ambaye huyo ni Roberto Oliveira ama Robertinho. Na hivi basi kwa mujibu wa taarifa zikielezwa kuwa Juma Mgunda atakuja kuchukua nafasi hiyo kwa muda na ataweza kuipeleka Simba Sports Club mpaka pale watakapoweza kupata nafasi nyingine ya kocha mkuu atakayekuja kurithi mikoba hiyo. Na hivi basi moja ndio taarifa yetu ambayo iliweza kutufikia vipunde ni kuhusiana na klabu ya soka Simba huenda ikachana muda wote na kocha wao mkuu Robertinho. Na waendelea kuna skobar kimkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibwe Online TV ni chaguo la wengi.